Lady Rachael Ruto celebrated its 14th anniversary today in Nairobi County. The event was graced by President William Ruto and visiting first ladies from Namibia, Ghana and Burundi. The president noted that the government will help all self-help groups to digitize their programs from January next year. Nimeambia wizara na PS wangu Susan Mangeni yuko hapa. So tumekubaliana na wao ya kwamba kwa sababu munafanya sasa biashara na hamuna uwezo wa kuweka katika digital platform, teknolojia kati yenu iko chini kidogo. Sasa tutatumia pesa ya serikali kusaidia vikundi zenu ili tuwaweke katika digital platform. Na sio nyinyi peke yenu. Wale kina mama wote wanaofanya kazi sokoni. Wale vijana wote na wako na vikundi. Si tuko na vikundi nyingi pale sokoni. Pia tuko na vikundi nyingi ya watu wa bodaboda. Pamoja na vikundi zaza zenu ya Joywa. Nyinyi wote kuanzia Januari tunawapanga katika mtandao ya digitali. Now the Ethics and Anti-Corruption Commission